Sitakubali shetani. Sitakubali shetani. Unajaribu nini in the mighty name of Jesus? Unajaribu nini? Unajaribu nini? Si unaona vitu zenye watoto wako wanafanya? Unaona kitu watoto wako wanafanya? Unaona? So unafunza watoto wako hizi vitu, alafu una expect wao wawe sawa. Shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Haya mapepo ya shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Shindo in the mighty name of Jesus. Shindwe. Angalia watoto wako. Angalia watoto wako. Hii ni tabia gani unafanya? Hii ni watoto wako. Unaleta mtoto wako kuja ni attack mimi. Unaleta watoto wako wani attack mimi. Wewe umemwagia nini? Unaleta mtoto wako ni attack. Ni nini hii unamwaga wewe? Unaleta unapimanisha Mungu wako na Mungu wangu. Wewe. Unapimanisha mtoto Mungu wako na Mungu wangu. Wewe mzee. Mimi sio yule Collins ambaye mlikuwa mnacheza naye wakati ule wa kitambo. Kwa hivyo ni kitu unaendelea nayo kile. Hello guys, hello family, hello members. Nawashukuru sana kwa yale mnayotenda na maombi mlionipatia while I was in a praying session. Nakumbuka wengi walikuwa wananipigia simu, poleni sana singeweza shika kwa sababu I was busy praying because najaribu pia mimi nipate nafasi yangu na Mungu. Na vile vile kama kawa nilikuwa naendelesha ili prayer yangu kwa sababu I was trying to make sure that nimekuwa karibu na Mungu jinsi iwezekanavyo kwa sababu pia mimi nahitaji uwepo wake. Jinsi wewe unavyohitaji kwake, hata vile vile pia mimi nahitaji uwepo wa Mungu kwa sababu yote nayotaka inatoka hapa. Na chakula ya roho ni Mungu. Na chakula ya mwili ni chakula ya kawaida. So ya roho ndio nilikuwa nahitaji kabisa kwa sababu nilipungukiwa. Na nilipata nikiwa chini sana. Poleni kwa wale walioniita na bado sijafika, ninajua nitafika. Na wale niliofika na shukuru Mungu kwa sababu is all about testimony. Na ni vyema tuweke testimony ya Mungu kwa sababu is all about to give back unto the Lord because God has done it. Na Mungu anatenda na anatenda mengi sana. So kwa wale waliosaidika, ni vyema to shout out for the miracle of the Lord because when you are silent, it means that you are not appreciating kenye Mungu amekufanyia. So ni vyema unafanya juhudi, kila juhudi iwezekanavyo kusema enyewe Mungu ametenda na anaweza kutenda. Ili mwingine mwenye anahangaika kama wewe asikie hivyo na akimbie wapi kwa Mungu kwa sababu ukiangalia kila kona waganga wanajitangaza. Kila kona utapata mganga ameweka posta yake. Mganga anasema jinsi alivyo na nguvu, anatafuta hadi watu anaeka kuwaonea, anaeka anasema jinsi nguvu zake zina uganga. Na while a Christian like you, wewe mwenye unaniona, unanyamaza na uwepo wa Mungu akikubariki. Unaongoja tu wakati yenye una shida ndio utangaze shida yako wakati yenye uko kwa pulpit of the Lord. That is bad. So we need to talk about the miracle of the Lord wherever we are. Tuongee mambo ya Mungu kila wakati. Na tuseme jinsi anavyotubariki kwa sababu wakati anatenda mema anazidi kuwa mema. Lakini wakati wenye unaona unapungukiwa na kitu kidogo unafikiria ni huko chini ndio utasaidika. Hapana, haiwezi enda hivyo. So ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu yule naye nitazama, nawaambia kwa roho mchukunjufu that it's good to talk about the goodness of the Lord in any position you are, in any place. Popote uko, ni vyema uongee mema ya Mungu. Okay? Ni vyema tumsifu. Ni vyema tumsifu kwa sababu when tunamsifu tuna feel like tuna appreciate na tunamleta karibu na moyo wetu. Inasemekana that when you are down, God is always down with you. And when you are up, He is the one amekuinua kakuwa pale juu. Na isiwe wakati yenye uko chini, hautambui Mungu. Hapo hivyo ndio unaweza tafuta mpaka utafute kwa waganga nini. Wakati umelemewa kabisa, ndio unaita Collins. Hii jambo nasema kwa sababu ya kitu moja. Kuna wengi wamenitaja. Sijasema ni sitaki kutaja jina because there are so many na is for their privacy, najua wanaona. Kuna wengi wamenitaja. Na nilipofika kwao napata mtu ameniita kama Collins but ameniita nifanye miujiza. Lakini nisifanye nisimueleze maneno ya Mungu. Nifanye tu miujiza. Just wake up the dead and you go. My friend, Collins si mganga. Collins ni mtumishi wa Mungu mwenye amejitolea na amekuja ili wewe usaidike through Christ.
So wakati utakapomuita Collins, iwe ni ya kwanza unamuita Mungu, aje Collins akuje like a vessel. I am just but a vessel. Isiwe ninakuja, unaona Collins, unasema umeona Mungu. No. I am not here to be appreciated. I'm not here to be worshipped. I'm not here to be a famous guy. No. But I am here to praise the name of the Lord through him alone and alone. Kwa sababu nahitaji maneno ya Mungu na jina lake ndio inee, sio jina la Collins. So wakati ambapo utakuwa unaita Collins, wakati ambapo utakuwa unataja jina la Collins, the first thing inafai kuja kwa akili yako ni Mungu nahitaji kwa maisha yangu. Ndiwe ni warahisi, iwe ni wepesi kwangu mimi kuanza kuhubiri maneno ya Mungu na iwe kusaidia wewe. Kwa sababu napenda sana kuongea na Mungu. When we are talking about Christ, we are talking about the sweetest, and the sweetest of the Lord alone shall prevail and shall work as a miracle unto us. Okay? So, wakati tunaongea about Christ, bali sio Collins, nasikianga furaha sana. Leo nimekuwa hapa hivi nikiomba, nimechukua tu muda kidogo ili niweze kuwaongelesha, kwa sababu ni wengi walikuwa wanauliza, Collins uko wapi, unafanya nini? No, I have been here praying. Nimekuwa nikiomba for long sana, kwa sababu nikiombanga mostly mi wanga na kuanga focused. Dad, ndio huyu mtu. Ninakuanga focused. Anajua kuomba sana. Yeye ndiye amesababisha Samu kwa nyumbani amekuwa chizi. Anajifanya ni muombaji sana. Ndio huyu dad. Ndio huyo Collins, huyo mwenye ulimsikia jana. Ah, mzee. Ndio huyu. Habari ya masiku? Acha. Nzuri. Uko salama? Niko salama. Eh. Na kwani huko? Niko na mmenifuata ndio na mmenipata, shida ni gani? Na kwani hii maneno bado unaendelea tu? Si nilikuambia wachana hii maneno ya watoto wangu. Watoto wako? Ha. Mtoto wako nina shida gani na yeye? Ni yeye huyo. Si unasikia wewe ndio ulifanya mtoto wangu awe chizi? Awe chizi. Ni yeye alikuwa anaombea ule girlfriend ya Sam kwa hivyo jana akafanya Sam sahi ni chizi huko nyumbani. Ni huyu. Sam ni huyu dad. Wewe ni nini unataka bwana? Wewe okay. Unataka tuongee na wewe namna gani? Kwa heshima yako, sielewi unaisema nini. Kwa kwangu mimi sijui mtoto wako ni mgani, nishaikuja nikaandama juu. Mimi kwangu mimi ni mambo ya Mungu ndio nafanya, sijui ni mtoto. Mambo ya Mungu gani na huyu alikuona? Aliniona. Dadi nilimuona jana. Si wewe ndio ulifanya huyu mtoto awe chizi na sahi? Nasikia bado uko na vitu bado unaendelea nayo. Na nilikukataa hata wakati ule. Okay. Mtoto kidogo tu tulia baba. Sielewi kenye unasema mtoto wako nilimfanya chizi aje? Nilifanya mtoto wa brother yako chizi aje? Jana huyu ndio ule mwombaji alikuja kuombea ule girlfriend ya Sam, akafanya Sam akakuwa chizi. Sasa hii Sam ako huko hivyo nyumbani ni chizi. Huyu ndio pastor. Cameraman anaongea juu ya Joyce. So brother yako ndio boyfriend wa Joyce. Eh, brother yangu ndio boyfriend ya Joyce. Huyo Sam. Unajua yale unafanya? No, mimi sijui ndugu kijana yako. Na unasema ni gani? Sasa mimi najua niliombea Joyce ili asaidike, mamake alikuwa anaumia. Na nikamsaidia akasaidika. Sasa kumefika aje imekuwa ni kwa ndugu yako ama mtoto wako ndiye anahangaika? Na wewe hujui huyu mtoto? Na simjui, sasa nimjulie wapi? Si huyo alikuona. Wewe usijui ulimwagia nini hata unamuombea? Nilikuwa naombea ndugu mtoto didi. Anaongea na Mungu sana. Yeye ndiye ule muombaji mzuri Kenya. No. Anaongea na Mungu direct. Wewe ni nini ulifanya? Ni nini unatafuta? Kwa heshima dad ama mzee, jinsi ninavyokuheshimu. Hapa nilipo nimekuja kuomba. Sikuwa nimekuja ili tubishane na mzee kama wewe mwenye namheshimu, lakini bali tu nauliza, mtoto wenyu huo ndugu yako nilimfanya nini mimi? Jana ulikuja kumwombea kwa hivyo kwa nyumba ya kina Eunice huko, sijui whatever. Ukamwombea, ukasema yote anayetembea na Eunice atakuwa chizi. Sijui keke yo living water or whatever, sijui tunaongea na Mungu direct. Sasa wewe unajifanya unajua kuomba sana hadi unakutana na Mungu hivi direct. So huyo ndugu yako amewambia Kenya alifanya kwa hiyo familia ndio ikafika inamwandama yeye. Familia gani? Kwani kijana amekuwa na familia yake? Sasa kama ujui hata mtoto wako Kenya anafanya huko nje. Anafanya nini? Anaiba? Mbona mimi nitakueleza? Amekuwa mwizi? No, si mwizi. Na sijasema ame, amefanya mwizi. Nini? Sasa yeye anaweza je enda kwa nyumba ya mtu kuharibu nyumba ya mtu na expect ya kwao iwe sawa? Kwa hivyo hiyo ndio maombi yako. Wewe unaomba watu wakufe. Wakienda kwa nyumba ya wengine. Hapana. Sina ubaya mzee. Naheshimu familia yako. Lakini sijui yeye. Mbona mku kuja na yeye hapa ili niweze kumuombea akili mkisikia Kenya alifanya ili awe huru?
Mbona mjakuja naye? Tunakuja naye namna gani? Tulijuaje tutakupata hapa? Si mimi nasikia una mangamanga huko, mara unaenda kuomba hapa Uganda, mara umeenda kuomba siji Busia, siji mara huko Machakos. Sasa tungekupata wapi? May the God, may the glory of the Lord be upon you. Naelewa uelewi Kenya nafanya. Naelewa aswa nyi mimi. Sielewi ndio sababu nashindwa huyu mtoto kwani amechizi namna gani? Kuna siku utaelewa. Siku yenye Mungu atakufungua macho. Uone. Mungu gani unajua hii maneno? Ngoja. Huyu ndadili na yeye. Unajua anajifanyia ni muombaji sana. Ameombea ndugu yangu sahi huko alivako na matatizo mingi huko nyumbani. Amekuwa chizi huko. Huyu nitamuonesha. We call it or whatever you call yourself. Learn the end of your prayers. Learn za kufunza. Sasa, nauliza, Mungu wangu, mimi sina nguvu kubishana na nyinyi. I'm just a vessel. Unaona? Chochote chenye kinafanyika, sio mimi nafanya. Na mnakuja kwangu mimi kunipiga, mimi nitawasaidia aje. Na si maneno hata nilikukataza mara ya kwanza. Si wakati ule ulipotoka kwangu nilikuambia wache na hii tabia yako. Na nikakuakanya kabisa wache na hii maneno. Bado namjua. Huyu mtu nilimkataza kabisa wache na hii tabia ya hii mambo ya maombi ya kufanya vitu kichini chini hivi. Oh, si mara ya kwanza. Si mara ya kwanza kukuroga roga watoto wa watu ndani mwa. Hii sio tabia yake ya kwanza. Na unajua hii kitu itakusumbua. Nimefanya nini mbaya? Nimewatendea nini? Sasa mtoto amekuwa chizi unasema umefanya nini? Na wewe unasema ati kuna vile umefanya usiji kuna vile umeomba. No, mimi sifanyi chochote. Sina nguvu. Na unasema alifanya nini? Mimi ni binadamu tu kama wewe. Na kijana alifanya nini? Mimi ni maombi naomba. Unasema unajua chochote. Na kama huyo kijana ni wako mwenye alifanyia ile familia kile kitendo. Then yeye anafai kusema kwa mdomo yake akili mbona alifanya hivyo? Sasa alifanya nini? Mbona mjaja naye hapa? Mbona mjakuja naye aseme? Tunajua tunakuja kukupata. Wewe sio mtu wa kupatikana useme unaenda kumpata huko. Then endeni mumlete. Mumlete kwa nini? Kwa nini? Unajua hivi vitu umefanya ndio ina. Kwanza wewe umeingilia familia yangu sana. Nilikukataza wacheni na familia yangu na utaki kusikia. Sasa watoto wako mimi nawajulia wapi? Unawajulia wapi? Sasa hivi nasikia tu huyu amesema ni wewe. Nilimuona kwa hiyo nyumba. Nilimuona jana. Sasa aliniona, alinionea wapi? Si alikuona wakati ulikuwa naenda kufanya vitu yako kwa huyu kijana? Nauliza. Haya maombi nayoomba. Kama ndiye itakuwa ni shida kwangu kwa maisha yangu, siwezi kubali kuyaacha kwa sababu yenu ama wachache wanaonifuata na kunipiga. Kwa hivyo sisi ni wachache tu. Yale vitu unafanya ni mzuri. Sitakubali shetani. Sitakubali shetani. Unajaribu nini in the mighty name of Jesus? Unajaribu nini? Unajaribu nini? Si unaona vitu zenye watoto wako wanafanya? Unaona kitu watoto wako wanafanya? Unaona? Si unafunza watoto wako hizi vitu, alafu una expect wao wawe sawa. Shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Haya mapepo ya shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Shindwe in the mighty name of Jesus. Shindwe. Angalia watoto wako. Angalia watoto wako. Hii ni tabia gani unafanya? Hii ni watoto wako. Unaleta mtoto wako akuja aniattack mimi. Unaleta watoto wako aniattack mimi. Wewe umemwagia nini? Unaleta mtoto wako aniattack. Ni nini hii unamwaga wewe? Unaleta unapimanisha Mungu wako na Mungu wangu. Wewe. Unapimanisha mtoto Mungu wako na Mungu wangu. Wewe mzee. Mimi sio yule Collins ambaye mlikuwa mnacheza naye wakati ule wa kitambo. Kwa hivyo ni kitu unaendelea nayo kila siku sio? In the mighty name of Jesus. Karibu uone tuone kama Mungu wako na Mungu wangu nani ana nguvu. Kwani unafikiria wewe utaishi milele? Yule ambaye nilileta hapa hivi atakubali nyinyi wachache mniangamize. In the mighty name of Jesus. Unafikiria hii nguvu yako itashinda yangu? Nyinyi? Wewe? Kenya mnapanga kama maisha yenu ati mkuje mniandame haitaweza faulu. Sitakubali uangamize familia yangu vile. Haitafanyika. Haitakufanyika na mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe nyinyi. Hamtatoboa. Hii tabia tutawaacha wewe. Hamtatoboa. Tuko na wewe na ngoja tu. Hamtatoboa. Nilikuambia mbeleni hutaweza na uje hata uje na nani? Hamtatoboa. Kama hamtakuja na kanuni ya Mungu na mfuate kanuni zake, hamtatoboa. Wewe hamtatoboa. Bado hatujamalizana na wewe. Hamtatoboa. Utatoboa. Na kwanza wewe hamtatoboa. Tusinilikukataza mbeleni. Tuone yule mninaye mwabudu kama nalala, basi tuone kama mtatoboa. Yule ninaye mwabudu kama nalala hamtatoboa. Lazima utarudisha maisha ya Sam. Haizi kizika. Siwezi kubali alhamdulillah. Hamtatoboa. Hamtatoboa. Yangamizwe sababu ya wewe. Tuone Mungu ninaye muomba kama nalala. Hatutakukubali.
Amda toboa kamera. Yako utawacha. Sikudanganyi. Amda toboa. Utatoboa na wewe ndio utatoboa. Hautatoboa.